Ebana watu wanajiuliza Elia ama Elie Mpanzu ndani ya kikosi cha Mnyama anakuja kuchukua nafasi ya nani, kwa sababu kwa performance yake, kwa rekodi za Mpanzu, ni lazima anaweza kaanza moja kwa moja kwenye kikosi. Kiangalia kwa wachezaji wa sasa, nafasi anayocheza, anaweza kucheza pia kama namba 10, lakini tumemwona Jean Chesia huwa anafanya vizuri. Joshua Mutale na Edwin Balua, ni kama kazini kwao kuna kazi. Kazini kwao kuna kazi. Hapa ndo unapata timu bora. Timu bora ni ile akitoka mtu anaingia mtu. Umeelewa? Sunaona Balua, Kibu alikuwa. Umeelewa? Sunaona Kibu amerudi. Sasa ile ndo inawapa chachu na wengine. Chasambi naye bado anajitafuta, atafuta namu. Siku akipoa nafasi na akionyesha. Kwa hiyo ile ndo unapata timu bora. Timu yenye commitment ya hali ya juu muda wote. Sababu kila anayetoka, kila anaingia anakupa kiwango kile kile. Na Simba ni timu kubwa. Mpanzu sio kwa sababu alicheza kiwango kikubwa kwao ndio akija Simba ingie moja kwa moja. Lazima aonyeshe kwenye viwanja vya nini? Vya mazoezi, approve kwa mwalimu kwamba mimi ni Mpanzu, niko vizuri. Kwa mimi sina wasiwasi, atakuja ataingia tu, atacheza na wachezaji wote wanacheza kwa sababu mwalimu wetu ni muumini wa kufanya rotation. Hataki kumuumiza mchezaji mmoja kila mechi. Kwa hiyo anacheza hawa, kesho anacheza hawa, anacheza wake chanzo. Ndio Simba ilivyo. Simba sasa anakufurahisha wapi hasa? Ya, bale katikati. Dimba. Yule Debra Fernandez soma siala. Na alivyotoka na ngoma naye. Karudi ngoma wangu yule nemjua mimi. Na ngoma alivyotoka ameingia na Jincha Zawo. Na nani? Agustino Kajefa. Mavambo ni kama mchezaji yani. Yani Mavambo ligi kuu ya Uingereza. Ya Tanzania. Tanzania wewe usikamfanisha mchezaji yote. Mavambo nani? Wewe usikamfanisha mchezaji yote. Mavambo ni tofauti na mchezaji yoyote Tanzania. Na hilo sio mimi. Dosa si ameongea Yanga. Wamemnyang'anya wenye kitu atawi. Wamemkataa, wanadai yule sio Yanga. Yeye Simba mamluki. Lakini ameongea kweli kwamba Mavambo tangu nchi ianze ligi hajawahi kupatikana namba 6 kama design ya Mavambo. Mavambo kama mafisango. Namkumbuka mafisango ndio design ya kina Mavambo. Yule mamba na hatari. Aucho hawezi kumfikia. Yaani tofauti ya Mavambo na Aucho kwenye kudefense sawa. Kupiga pasi sawa. Mavambo kwenye kupiga shambulia. Alafu kifua chake chini juu yule mwepesi. Umeelewa? Tofauti na Aucho mzito. Aucho anacheza kwenye kipande fulani. Lakini Mavambo juu yupo namba 8 anacheza, hata ukimpeka namba 10 anaweza kucheza. Aucho ni namba 6 tu. Kwa uwezi kampanisha na Mavambo. Dosa ameongea swaiba wangu. Mnaelewa? Kwa hiyo unaiona wapi sasa heshima yako kwa Simba? Ubingwa makao wa kwetu. Unaambiaje wana Simba? Yaani ukimwona mtu anaongoza pale ujue Simba ana mchezo mkononi. Kauli ya msemaji wa Black Star anazungumzia kwamba miaka mingi watu walikuwa na hamu ya kuona nani atakuja kuchukua ubingwa huu wa ligi ya Tanzania kutoa kali yako na kupeleka sehemu nyingine alikosekana, lakini anasema hilo linakwenda kutimia msimu huu baada ya wao kufanya vizuri kwa mchezo wote ambao hajazijua vizuri Simba na Yanga. Asante JR. Umesikia? Hajazijua vizuri Simba? Chini ya Patrick Jansen. Umeelewa? Sababu tayari wameshinda mechi 4. Washa suru. Weza Simba na Yanga bado mbaga sasa hivi. Hawapigi mahesabu. Simba na Yanga wakisuluhu tu wanajiuliza. Wanaweza wakashinda mechi 6-7 ndo wanasuluhu. Au wanafungwa lakini anashinda mechi 5-6-7. Sasa yeye Singida hana uwezo huo. Singida atapigwa na wote wawili hao. Umeelewa? Kwa hiyo ni ngumu kwa Simba na Yanga kuhusu. Anaongea tu. Kwani timu nyingi zilishaongea hivyo hivyo. Polisi kuna msimu hapa alianzaga mechi 5 mfululizo anashinda. Usha siku. Azam anashindwa ataweza yeye. Yeye na Azam nani mwenyewe? Uongozi wa Azam kitendo cha kumtoa Yusuf Dabo na kumleta kocha wa sasa Rashid Tausi ni sahihi? Wamebugi. Kwa nini? Dabo alikuwa ni mwalimu mzuri afu mwalimu sahihi. Kimataifa Azam atakuwa wao wenyewe wajiulize. Wanafeli wapi? Umeelewa? Na hata kwenye ligi wao wenyewe ndio wanafeli. Ni kama wanaanza kujitoa. Timu yao iko kibiashara. Umeelewa? Lakini swala la kusema eti kwamba Gabo ana tatizo, Gabo hana tatizo lolote. Gabo angekuepo juzi angetusumbua. Lakini sio mwalimu wao. Umeelewa?
lakini Gabo ana shida yoyote. Tatizo la Azam sio benchi la ufundi wala sio wachezaji. Wachezaji wazuri, benchi la ufundi na kwaga zuri. Tatizo ni management yao. Aondoe ile management yake professional. Akachukua viongozi kutoka nje kwa wao kwa muendeshe timu. Alafu anaenda Ulaya akachukua watu au South Africa. Bana tumeona rais wa TFF Wallace Karia amefungua mafunzo ya siku tano kwa waamuzi kwa ajili ya kuitumia VAR. Wewe unaipokeaje hili? Kama tayari huenda ni yetu kaanza kutumia VAR muda wote. Walisema itaanza kutumika kwa majaribio kwenye nini? Kwenye ngao ya Isani. Ikashindikana. Tukajua kwenye ligi mpaka sasa hivi bado. Kwa hiyo mimi mpaka nione hivi ndio nitasema chochote. Lakini kwa sasa maneno yamekuwa mengi kuliko vitendo. Sawa, turudi upande wa waamuzi. Madhani waamuzi wa Tanzania bado wana shida na wanapaswa kurekebisha. Hapo kwa mwenendo wao unaona ni sawa. Mimi nadhani tunatutaonea waamuzi. Kwa sababu hadi Ulaya mpaka wameamua kuweka VAR au goal watch technology. Maana yake kuna mapungufu ya kibinadamu. Kwa hiyo tusiangalie sana waamuzi wetu wa Tanzania. Hata Ulaya mistake hizo hizo. Na mpaka sasa hivi VAR zipo, lakini bado mistake zinafanya nini? Zinaendelea kuwepo. Ile duniani kote. Waamuzi ni duniani kote. Ni kama wewe rafiki yako na anakukosa sometimes. Kauli yake ya kwamba bora sisi tunashinda kamoja lakini kihalali, sio wengine wanalalamikiwa kwa kula vya zungu. Muulize Mbeya alishinda kihalali. Ken Gold hakupata goli. Silikataliwa. Kwa hiyo na ile sare, mbona ile aseme? Sasa kwa nini amekuja hapa kule? Yes, anaangalia ile penalty, anakuambia sio halali ile penalty. Na kati penalty ni halali. Wachambuzi wote wamechambua baada ya mpira. Penalty ni halali kabisa. Ila yeye anataka jinsi gani atawakosha mashabiki wake. Ndio anakuambia anahamia kwa Simba huko. Ili ajifariji huko. Si unajua ni wewe umekufa na ukimwi huko kafara kipindupindu. Wewe unamcheka wa kipindupindu. Wote mmekufa. Umeelewa? Yeye kashinda moja na si moja ni wale wale. Bana kwa kumalizia hii ubaya ubwela. Unaonekana na nguvu sana. Ubaya ubwela. Hii maana yake ni kwani mimi nilisemaje mara kwanza? Ukiruka ukuta tunaruka nini? Ukuta. Kupenya kwenye tobo. Kuja uwanjani tunapenya kwenye tobo. Ukipana unga tutapana unga. Ukiroga tunaroga. Ukicheza mpira tutacheza mpira. Ukinunua marefa tunanunua marefa. Ukitoa rushwa tunatoa rushwa. Ndio kauli mbiu ya baya ubwela. Yaani chochote utakachokifanya lazima urudi. Lazima ukurudie. Umeelewa? Umeelewa? What do you did, what we going to do? Ndio maana neno ubaya ubwela. Jino kwa jino. Wataongea sana. Walianza oh Simba mbovu. Timu zinazocheza na Simba zinafungwa mbovu. Wameona Simba iko vizuri, kila mtu anachapika mpaka Azam kachapika. Oh, magoli offside. Wamehamia kwa marefa na marazimeni. Wametoka hapo. Watakwenda mpaka kwa waamuzi. Watakwenda mpaka kwa Karia, watasema Karia Simba. Bodi ya ligi mguto naye Simba. Wataongea kila kitu wenyewe. Yaani Simba si ni materialist team. Sisi tuna prove kwa vitendo. Hii si kazi yetu kutafuta point 3. Umeelewa? Wao wakae KID.